بسم الله الرحمن الرحيم قل يا عبادي الذين امنوا اتقوا ربكم للذين احسنوا في هذه الدنيا حسنه وَأَرْضُ اللَّهِ وَاسِعَةٌ وَأَرْضُ اللَّهِ وَاسِعَةٌ إِنَّمَا يُوَفَّى الصَّابِرُونَ أَجْرَهُمْ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الواصل الحمد بنعمي ونعم بشكري نحمده على آلائه كما نحمده على بلائي ونستعينه على هذه النفوس البتائي عما أمرت به والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب الله العالمين أبي القاسم محمد وعلى آله أطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد بعد يقوم محمدي من غصبحانه سبحانه وتعالى نكم تكيا رحمة نعمان محمد صلوات الله وسلامه عليه كوانزا <سؤال> كبيسا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يقول الله سبحانه وتعالى سأصرف أن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وَإِنْ يَرَوْا سَبِيلَ الْغَيِّ يَتَّخِذُوهُ سَبِيلًا ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَكَانُوا عَنْهَا غَافِلِينَ صدق الله العلي العظيم ند구ซางو وإسلام تكيوتنا tunaendelea na mada yetu ambayo inahusiana na na tukiangalia aya za mwenyezimungu subhanahu wataala zinazopinga sifa hii kwa mwanadamu kwamba mwanadamu asijipambe na sifa ya namna hii sasa tukiwa tumefikia katika aya hii ambayo inapatikana katika surat araf aya ya 146 Mwenyezi mwenyezimungu subhanahu wataala anatuelezea kwa kusema kwamba saasrifu an ayati, an, an, an ayati aladhina yatakabbaruna fi lardi bghairi rhaqi kwamba mwenyezimungu subhanahu wataala sasa anasema atakuja kuziweka mbali eh? alama zake ule utambulisho wake eh? kwa wale ambao wanajiona wanajipamba na sifa ya kiburi yatakabbaruna fi lardhi wanajipamba na sifa ya kiburi katika ardhi ya mwenyezimungu subhanahu wataala bighairi maana yake hapa isimaanishe kwamba kuna kujipamba na sifa ya kiburi kwa sababu kuna yani kwa njia ya haqi yani hapa mwenyezimungu subhanahu wataala anaposema kwamba bighairi rhaqi kwamba wanajipamba na sifa ya kiburi pasina haki yoyote basi usija ukaelewa kwamba wakati mwingine waweza ukajipamba na sifa ya kiburi endapo kuna haki ya kufanya hivyo la kwa sababu mwenyezimungu subhanahu wataala amepinga mutlak wale ambao wanajipamba na sifa ya kiburi fi lardhi kwa hiyo ma madamu wewe uko katika ardhi mwenyezimungu subhanahu wataala hataki mtu yoyote ajipambe na sifa hii lakini kikubwa sana mwenyezimungu anasema kwa nini hapa anaweka taalili Mwenyezi mwenyezimungu subhanahu wataala ndugu zangu wa Islam ataondoa alama zake zote ule utambulisho wake wote atauondoa kwa wale ambao wana jipamba na sifa ya kiburi katika ardhi kwa nini bila eh, pasina haki yoyote kwa nini mwenyezi mungu atafanya hivi Aha. Mwenyezi mungu sababu anaisema mwenyezi mungu anasema wa in yarau kula ayatin la yuminu biha kwa sababu hawa mabwana kama wataona alama za mwenyezimungu subhanahu wataala aya za mwenyezimungu subhanahu wataala basi hawaziamini sababu ya kwanza wa wa yarau sabila rushd la yatakhidhuhu sabila na hawa mabwana ndugu zangu waislamu kama wataona njia ya haki zile mwanzo mwenyezimungu subhanahu wataala alikuwa anazungumzia alama alama ambazo zinaonyesha utambulisho wa nani wa mwenyezimungu subhanahu wataala kwa hiyo hawa mabwana kama wataona hizo alama basi hawafanyi nini hawazifuati la, ha? la yuminu biha lakini sasa tujalie kuna njia ya haki bwana mtume ametaja njia ya haki amefundisha mafundisho ya haki basi mwenyezimungu anasema wakiaona hayo mafundisho ya haki la yattakhidhuhu sabila hawayaoni kwamba haya ni mafundisho ambayo yanafaa yachukuliwe kuwa ni mfano kuwa ndiyo njia hiyo ni sababu ya pili lakini mwenyezimungu subhanahu wataala anaendelea kusema wa yarau sabila lghai yattakhidhuhu sabila na kama wataona ile njia ambayo ni ya uovu basi hiyo hiyo ndio wanaoifuata sasa mwenyezi mungu anasema na wanafanya hivyo dhalika biannahum bi biayatina kwa sababu wao wamezikadhibisha alama za mwenyezi mungu subhanahu wataala mwanzo mwenyezimungu subhanahu wataala ametanguliza kwamba wakiona aya na alama za mwenyezimungu hawafanyi nini hawazifuati sasa kutofuata alama za mwenyezimungu subhanahu wataala imekuwa ndio sababu ya kuwafikisha walipofikia eh? wakanu anha ghafilin na aya na alama za mwenyezimungu subhanahu wataala basi wao wakijisahaulisha au kujigafilisha na aya za mwenyezimungu na alama za mwenyezimungu subhanahu wataala lakini kikubwa ambacho ndugu zangu waislamu nataka nikizungumzie hapa aya inavyoelezea si kwamba mwenyezimungu subhanahu wataala yeye ndiye atakayeanza kufanya hivyo la hapa mwenyezimungu subhanahu wataala aliposema kwamba saasrifu An ayati aladhina ya yatakabaruna fi lardhi bighairi lhaqi Mungu subhanahu wataala swala hili litakuja swala hili litakuja baada ya kuwa hawa mabwana wao alama za mwenyezimungu wamefanya nini wamezikataa njia sahihi ya mwenyezimungu subhanahu wataala ambayo ni ya uongofu anafanya nini wameikataa bal wao njia ambayo ni ya kitagruti sabila alghay ya kitagruti ndio wanayofanya nini wanaoifuata sasa ndugu zangu waislamu wataka mwenyezi mungu afanyeje mwenyezimungu afanyeje alama amekupa kila kitu amekupa lakini kwa sababu wamemilikiwa na sifa ya kiburi yaani moyo wameufunga wameutia nati unaona ndugu zangu waislamu madhara ya kuwa na kiburi madhara ya kuwa na kiburi basi moyo unautia nati ina maana hakuna kinachoingia sasa angalia mwenyezimungu subhanahu wataala tabani ndio maana mwenyezimungu subhanahu wataala nasema kwamba yeye yatawadadu uh, ilaina Sisi, yeye mwenyewe anajipendekeza kwetu kisha sisi tunafanya nini tunamchukia naangalia kweli mwenyezimungu subhanahu wataala alivyo rahim angalia anatuonyesha si kwamba hizi neema atazi hizi aya na ataziondoa kwa sababu yeye ameamua kuziondoa la ni kwa sababu katumia njia zote ametuonyesha sisi lakini kwa sababu sisi si, tumefunga nyoyo zetu tumezitia kufuli Sin, ha? kama mwenyezimungu subhanahu wataala anavyosema kwamba afala yatadabaruna ama ala qulubin akfalha kwamba hawafanyi nini hata wakisoma Qur'ani je hawatadabar hawazingatii hii qurani wanaposoma au katika nyoyo zao kunanini kuna kufuri na ni kweli kwa hiyo unakuta nyoyo tumeziweka kufuri ndio sababu ya mwenyezimungu subhanahu wataala kuondoa alama zake Qur'ani ni katika alama za mwenyezimungu subhanahu wataala inafikia mahala wasoma Qur'ani unaisoma kama gazeti mtu nakuta yeye labda nasoma Qur'ani ima amehifadhi Qur'ani kwa ajili ya kupata nini zawadi kwa ajili ya kupata zawadi si kwa ajili ya kusoma Qur'ani na kuhifadhi Qur'ani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili naye aonekane kwamba ni na mimi nimehifadhi Qur'ani ni nayo. yani tunasema kwamba yatakabbar bihifdh alquran kwamba mimi nimehifadhi Qur'an bas kwa hiyo kila mahala lazima aende kwa ajili ya kupata jawaz zawadi sasa na mifano mingineyo ndugu zangu waislamu kwa hiyo ikifikia mahala hapa basi ujue kwamba mwenyezimungu subhanahu wataala ataondoa neema zake zote zile neema alizotupatia ndo itafikia mahala kwamba wana masikio hawayatumii kusikia wana macho hawayatumii kuona wana kila kitu mwenyezimungu kawapa lakini hawatumii kwa sababu gani kwa sababu sifa ya kiburi imesha tumiliki kila mahala hatuoni kwa sababu tuna utamwona nani kila unayemuona unaona ni mtu ambaye ni wadhi yuko chini kabisa kila unayemsikia unasikia kwamba huyu ni mtu ambaye hana maana eh? kwa sababu ya kuwa na kiburi lakini ndugu zangu waislamu tutambue kwamba mwenyezimungu subhanahu wataala anasema kwamba qila dkhuluu abwaba jahannama khalidina fiha fabisa mathwa mutakabbirin angalia mungu subhanahu wataala anamsema kwamba basi ingieni ikasemwa ingieni katika milango ya nini katika milango ya jahannam sio katika milango wewe unafanya nini mlangoni unasimama mlangoni ndugu zangu la <laughs> hapa mwenyezimungu anakusudia kuingia ndani ya moto wa jahannam sio kuingia kukaa mlangoni kwamba udkhulu abwaba jahannama la maana yake udkhulu kwa kuingia kwa kupitia abwaba jahannam eh? khalidina fiha kisha mwishi katika ndani ya moto wa jahannam khalidina fiha kisha watu gani? Mwenyezi mwenyezimungu anasema mathwal mathwalmutakabirin hakika hayo ndiyo mafikio mabovu mabaya ya watu ambao wenye kufanya nini kutakabar watu wenye kiburi watu wenye kujiona watu ambao wamemilikiwa amba na ghururi kama tulivyoelezea ndugu zangu waislamu hii ni mifano ambayo tunaitoa lakini kwa mtu ambaye anaye anaonaa anay yani hata kama hatujaitoa lakini we mwenyewe unaiona angalia sasahivi hizi nchi ambazo zinajiona kwamba zenyewe ziko juu angalia machafu wanaoyafanya katika ardhi hii angalia watawala hawa wafalme ambao wanajiona kwamba wanamiliki mapesa hususan hawa ambao wanamiliki pesa za mafuta ha? hana no, umiliki pesa za mafuta angalia ufisadi wanaofanya katika ardhi sasa hivi kwa kujiona na kujigamba hata kama wamevaa vilemba wakidai kwamba ni waislamu sasa watu wanamna hii watambue kwamba mwenyezimungu subhanahu wataala qila dukhulu abwaba jahannama khalidina fiha fabiisa mutakabbirin tambueni kwamba hayo ndio mafikio mabaya ndio mafikio ya watu wachafu wawovu watu ambao wanafanya ufisadi katika ardhi mwenyezimungu subhanahu wataala hata sehemu nyingine anasema alaisa fi jahannam mathwa lil mutakabbirin hivi kweli hamtambui kwamba ndani ya jahannam ndio sehemu na ndio mafikio ya watu ambao wenye kiburi sasa ndugu yangu muislamu nadhani haya tunayoyasema ndio tunajiambia sisi wenyewe pamoja na wewe sasa sidhani kwamba wewe kama mwanadamu ambayo unajua asili yako tulishawahi kusema kwamba wewe unatakabar mbele ya nane wajipamba na sifa ya namna hii mbele ya nani wanadamu wenzako mbele ya mwenyezimungu subhanahu wataala nasema kwamba wewe mwanadamu ukiachana na, na, na baba yetu adamu mwendelezo wa kizazi mpaka sasa hivi unatokana na nini na manii ambayo ni maji yanayotokana na nini yanayotoka ah, katika mgongo kama aya inavosema uti wa mgongo lakini yale maji ni machafu vilevile liwaa zinasema kaadhura machafu kwamba mwanadamu mwanzo wake ni uchafu na kuishi kwake amebeba uchafu na mwisho wake ni jifa tunatina yani ni mzoga ambao unatoa nini unatoa uchafu sasa iweje wewe mwanadamu ambao mwanzo wako ni uchafu katikati hapo ulipo wabeba uchafu Eh, hapo ulipo mwanadamu umebeba uchafu nadamu ni najisi na yanayotoka mwilini mwako ni najisi maana yake umebeba uchafu na mwisho wako ni uchafu kwa sababu unakufa ukisha kufa ni mzoga na hata ukifa ndugu yangu mwislamu maiti yako tu tukiigusa baada ya kupoa basi inabidi tuoge kwa sababu tunakuwa tumefanya nini tumenajisika sasa iweje wewe mwanadamu wa namna hii kisha ujione kwamba wewe unatakabari kweli kweli eh? wanadamu wengine si chochote si lolote kama nilivyosema kwamba yawezekana hata huyo ambaye ana sifa ya namna hii hapimi hata kilo hamsini sasa iweje hmm? wakati mwingine mwanadamu azidiwa na baadhi ya wanyama ambao tena mwenyezimungu kawapa kilo nyingi lakini wakuta baadhi ya wanyama wananyenyekea na kama tulivyosema kwamba kinyume cha kiburi ni kufanya nini ni kunyenyekea lazima mwanadamu anyenyekee hapo alipo au muislamu anyenyekee eh, ili aweze kuishi katika jamii ndugu zangu waislamu tumwombe mwenyezimungu subhanahu wataala atujalie kuwa miongoni mwa watu ambao وتجيبان بنا صفة زولي أنبازو ونزلتك من يزيمون سبحانه وتعالى سيو سيفا أنبازو إتاكواندو سبابو يكتوين جزاكاتك موته وجهنم ثم يوم من سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه وإلى هنا أقول لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا مقلب القلوب and the song.